Prime Minister na vyeo ingine ya viongozi. Mimi nimewaambia mambo ya vyeo na mamlaka na mambo ya viongozi na rege ingoje kwanza. Tubadilishe kwanza uchumi. Mimi nataka niwaulize watu wa Rumuruti. Nataka niwaulize jameni. Nyinyi watu wa Rumuruti, mnataka ati tubadilishe katiba kwanza? Ati tuongeze vyeo ya viongozi? Ati tuongeze mamlaka ya viongozi? Si jameni wangoje kwanza tubadilishe uchumi, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya kila mtu, tuwaondoe kwa CRB, kila mtu apate pesa ya kuinua biashara yake, na tusaidie kilimo kwanza, tuzalishe chakula ya kutosha. Nyinyi watu wa Rumuruti, nyinyi mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Ni katiba ama uchumi mnataka tubadilishe? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu kwanza na tupange kilimo. Wale wanakubaliana tubadilishe uchumi, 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 nione na Nairobi na wale wanajulikana na kampuni zile kubwa kubwa, kupanga na juu Nairobi wanaojulikana kampuni kubwa, ati nyinyi mngojee hapa chini, pengine itafika siku moja. Ama mnasema safari hii tubadilishe tuanze huku chini, tuendelee na juu, ama tubadilishe tuanze na hapa chini? Tubadilishe tuanze na hapa chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Tuanze hapa chini, tupange biashara yenu kwanza hapa chini, tupange kilimo yenu kwanza hapa chini, yani hapa bottom, alafu tuende up, yani bottom alafu up, yani bottom up. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up. Tumekubaliana, tumekubaliana. Sasa watu wa Rumuruti, sawa sawa, unajua hii mashindano tuko naye sio mashindano ya urembo, ni mashindano ya kazi, si ndio? Tumesema wera ni wera. Sasa mimi nataka niwaulize, si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo? Mwingine alikuwa prime minister, mwingine alikuwa vice president, mwingine alikuwa deputy prime minister. Sasa mimi nauliza nyinyi, si mimi ni deputy president kama wale wengine? Sasa niwaulize hapa Laikipia, mimi nikiwa deputy president, tumejenga barabara hii ya kutoka hapa kwenu kwenda Sipili mpaka imefika Kinamba. Tumejenga hii barabara kutoka hapa mpaka Mowara, imeenda mpaka saa hii Maraba. Tumejenga barabara ya kutoka kule Naromoru, imekuja mpaka Wemiriria. Tumetengeneza barabara ya kutoka Muhotetu, imeenda mpaka Paringo. Sitima tumeunganisha from 20,000 tumefikisha 75,000. College tumejenga ya north, tumejenga ya east, tunamalizia ya west. Hiyo ndio kazi mimi nimefanya. Nataka niulize nyinyi, hawa mimi nashindana na hawa hapa, hawa kazi yao hapa Laikipia iko wapi? Kuna kazi yote wamefanya hapa? Kuna kazi yote wamefanya hapa? Kuna barabara wamepanga ikajengwa? Kuna stima wamepanga ikaunganishwa? Mimi nasikia hata hiyo watu, si mimi nimekuja hapa hata harambee ya kanisa? Sasa mimi nasikia hawa wengine hata sadaka peke yake ya kanisa iko shida. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Rumuruti, nyinyi kama mtu amepatiwa nafasi ya kuwa prime minister ama vice president, hakuna kazi yoyote inaonekana amefanya. Sasa mimi nauliza nyinyi, saa hii mtu amefikisha karibu miaka 80 ndio ataanza kujua vile ya kufanya kazi? Tuko pamoja? Swali ya mwisho, mimi niko na swali moja tu ya mwisho, ndio mimi niko na swali moja ya mwisho. Sasa mimi nauliza nyinyi, sisi tulikataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa migawanyiko, tukaungana,
kama wa Kenya. 2013 tukaunda serikali. Watu milioni 8 tena tukaungana 2017. Tukaunda serikali. Tumejenga reli, barabara, stima na hii yote. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Rumuruti. Ati kuna watu saa hizi wanatuambia ati sisi hawa watu wote milioni 8 tumeungana tukaunda serikali mara mbili. Ati sisi watu milioni 8 sasa ati tumekosa mtu ya kutuongoza. Mpaka wameenda kukodesha ati mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Shuali. Shuali. Sio, sio ni madharau makubwa sana. Sio ni madharau makubwa sana. Yani ati sisi tumeishiwa na akili. Ati hatuna plan. Mpaka wanaenda kuleta mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Mtu ile ya kungoa reli, huyo mtu ya kupanga hii mambo ya kuharibu machama. Mtu ya kujiapisha. Si mimi nilienda Kisumu juzi. Si huyo kitendawili akapanga nikapigwa na mawe. Sasa nyinyi mnataka kuniambia mtu ya kupigana mawe ati akuja kuongoza sisi? No. Abana. Hiyo ni madharau makubwa sana. Wacha hata tuchukue mtu mmoja ya boda boda hapa ndio Muruti aongoze sisi. Badala ya hii mtu ya kitendawili bure kabisa. Amana. Watu wa Laikipia pia tumekubaliana. Tumekubaliana. Na mimi nataka niwaulize, tuseme tu ukweli. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na akitafuta kitida ya kesi ya Hek. Kitendawili alisimama na yeye. Ile watermelon ule mtu ya katikati alisimama na yeye. Hawa wengine wasere la kawa, watu wengine wasere la kawa. Walisimama na yeye. Si mimi ndiye nilisimama na Uhuru Kenyatta. Si tuliunda serikali 2013. Si tuliunda serikali 2017. Nyinyi mkipima hii ya 2022 itatushinda kweli? Si hii tunaunda na asubuhi. Na ati ile mtu tunashindana na yeye. Sio mwingine ati ameletwa kutoka mahali ngine. Hapana, ni ule ule tu wa kitendawili. Ule wa kungoa reli hapa Kibera. Ule tu wa kuchanganya mambo ya chama hapa. Huyu tu wa kujiapisha. Sasa alishindana na Moi. Moi akamwangusha. Akashindana na Kibaki. Kibaki akamwangusha. Akashindana na Uhuru. Uhuru akamwangusha. Nyinyi mkiona anawezana kweli na Hasla? Si mambo yake ni asubuhi na mapema tumemzamisha ameenda nyumbani. Ama ni aje? Tuko pamoja? Tunaelewana watu wa Rumuruti? Kura ya Rumuruti ni ya Hasla ama ni ya ule mtu? Hebu nione kura ya Hasla hapa Rumuruti, nione kura ya Hasla. Nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! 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 Nikisema UDA, tunasema wera ni wera. UDA! Tuseme kazi ni kazi. UDA! UDA! Mimi nasema ya mwisho. Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nguvu, sio? Nawauliza, kuna tofauti mkubwa leo katika taifa letu la Kenya kati ya sisi na wale tunashindana na wao. Wale tunashindana na wao wanaamini ati wagawanye wa Kenya kwa chama ya kabila na chama ya kijiji kwanza, ati alafu baadaye wataenda kufaidika kama viongozi peke yao. Sisi tumewaambia tunatengeneza ya kuunganisha Wakenya wote, chama ya kitaifa ambayo italeta jamii zote za Kenya pamoja, italete pembe zote za Kenya pamoja, ili tuweze kupata nguvu ya kuunda serikali itakayoshughulikia Wakenya wote bila ya kujali mahali wametoka, dini, rangi, kabila, kwa sababu sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Mimi nawauliza watu wa Rumuruti, nyinyi mnataka tugawanywe jamani kwa chama cha kikabila? Mnataka tugawanywe kwa vyama ya kijiji? Mnakubali tuungane sote pamoja?
tuunganishe Kenya yote katika chama ya kitaifa, chama ya Wera ni Wera, hiyo ya UDA ya kuunganisha Kenya. Hebu nione wala wanasema tuungane, jameni, tuungane.